Jambo na karibu mpenzi mtazamaji. Karibu katika kipindi chetu cha Kulima Mufti. Leo tumepata nafasi ya kipekee kutembea katika maeneo ya Kiambu, mahali panajulikana kama Banana Mudhurwa. Na leo tunazungumzia kuhusiana na ukulima wa gooseberry ama ukipenda ensobosobo na lugha zingine ambazo wewe mwenyewe ambazo unazitambua. Basi nina mkulima wa kipekee ambaye anajulikana kama Bwana Anthony. Karibu sana Bwana Anthony. Asanti. Yeah. Niulize tu mmea ambao unajulikana kama gooseberry. Ni nini ambacho mkulima anafaa kuzingatia punde tu unaposema kwamba anataka kufanya ukulima wa mmea huu? Kwanza sana ni vizuri tuweze kujua hii gooseberry ni mmea aina gani tunaoongelea, kwa sababu tuko na aina tofauti za berries, tuko na raspberries, tuko na wine strawberry, tuko na strawberry. But unaona kuna hii inaitwa Cape gooseberry, ama kwa lugha ya Kikuyu tunaita nadhi, kama hiyo umesema kwa lugha ya Kisii ni sofosofo. Ensofosofo. Ensofosofo. Aha, namna hiyo. Yeah. Sasa leo tunaongelea hii Cape gooseberry. Kwa kawaida watu wanajua ni mmea wa msituni, bali leo hii tunaifanya kama ya kuiuza kwa maduka, kwa sababu ni kitu kinasaidia. Aha. Na ni mmea mzuri ambao uko na faida. Yep. Sasa ni nini ambacho mkulima anafaa, ni vipi ambapo mkulima anafaa kuandaa mahali ambapo anapanda kwa mfano? Kwanza, kwa sababu umesema kwamba ni mmea unamea msituni. Yep. Ni vipi naweza kuutoa msituni niweze kuleta ni upande nyumbani uweze kunisaidia katika kupata mapato? Ili uweze kuupanda katika shamba yako, lazima uwe na ile wakati wa kuandaa, uwe na hizo mbegu, uandae kitanda chako ili uweze kuweka hizo mbegu. Kwanza ni utayarishe hiyo kitanda mahali unaanza na hizo mbegu. Nursery bed. Nursery bed. Kwa hivyo unaanza kwa kuweka kwenye nursery bed. Yes, unaanza kwa nursery bed. Na hiyo nursery bed unachimba vizuri, unaiandaa, unahakikisha hiyo mchanga iko soft, ili ile mmea wakati mbegu ina germinate iweze kuwa na mizizi, halafu huyo mmea wako ile mchanga ikiwa rahisi, utaweza kuwa ni rahisi wakati unaing'oa. Je, wakati unataja kwamba nursery bed, je, kuna ile length na width ya kuweka nursery bed? Kwa sababu unapojua nursery, je, inatengenezwa kwa njia ama ni kama nursery bed za kawaida tu, na inatengenezwa vipi? Ni vipi mkulima anaandaa ile kuandaa sasa matayarisho ya kwanza kabisa? Matayarisho ya kwanza ni lazima uwe na shamba. Lazima uwe na shamba. Uwe na shamba. Aha. Mahali unapotaka kuzipanda. Kupanda. Uklie, pawe pasafi. Alafu sasa ukuje ulime, util hiyo land, iwe soft vizuri, uweze kulima. Alafu sasa ni vizuri unaweza tengeneza kitanda chako kwa uwezo wako, mita mbili ama mita moja, kulingana na ile size mzuri ya kitanda. Kama saa hii yetu unaona ni mita mbili, kwa sababu hii mmea wetu ni rahisi kutunza, kwa sababu hakuna magonjwa. Vizuri tu ni ile kitanda yako uwe una uwezo wa kufikia mpaka katikati, ukiwa upande huu na ukiwa upande huu mwingine. Kwa hivyo huo umbali wa mita kama mbili. Yes. Pale. Na sijui unaandaa tu mara moja nasari unapolima, unailima once, kwa sababu najua kuna mmea ambao katika vipindi ambao vimepita tumeweza kufanya pale, unakuta kwamba unalima mara ya kwanza, pengine unangoja siku mbili tatu mvua inanyesha, pengine unamwaga maji, alafu na unakuja unalima tena. Sijui kama hiyo unaandaa tu mara moja na kuacha namna hiyo, ama unaweza ina ile ya zile hatua. Kuna zile hatua lazima uzizingatie, kwa sababu sio mchanga tu utakuja upande mbegu zako. Ni lazima uchanganye hiyo mchanga na mbolea. Kwa hivyo unapoandaa nasari kwanza utalima. Yes. Alafu unaweka, lazima uweke mbolea. Lazima uweke mbolea. Mbolea ile ya duka ama kuna mbolea ambayo mbolea utatumia tu hii ya mbuzi. Hii ya kawaida ya nyumbani tu. Ya kawaida ya nyumbani. Hutaweka hiyo mbolea ya kununua kwa duka, kwa sababu hiyo itafanya usababisha wakati mimea yako inamea iweze kuchomeka. Juu tunataka iwe organic mmea. Yes. Sasa unachukua umesema kwamba ni mita mbili. Yeah. Alafu sasa mmea mmoja hadi mwingine. Kwa mfano kutoka mmea mmoja, kwa sababu na kama hapa naona umeweka line ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa hiyo line kutoka upande huu, kutoka hiyo ni miti kama mita zingapi? Ukiona kama vizuri, hiki ni kitanda chetu, na wakati tunaweka kitanda, hapo ndio tunakuja kuweka zile mbegu. Unaona tumetayarisha kitanda, alafu sasa tukaweka lines. Unaweka line? Line. Hauweki moja moja? Hauweki moja moja juu. Hizi mbegu ni kidogo. So wakati unapanda, unakuja ukizi broadcast hivo, lakini lazima ziwe in line, ili wakati una weed, wakati unatoa hizo magugu usiweze kutoa mimea. Lazima uziweke kwa line, na ndio unaona tunaweka karibu futi na nusu ama futi mbili,
ili inakuwa ni rahisi kung'oa, sababu hii mimea ukiona ni mingi. Na lazima tuwe na wakati wa thinning, kwa sababu ikimea hii inaanguka hivi na hii inaanguka mkono mwingine. Sijui inachukua muda gani ndani ya udongo ndio pesa iweze kuchomoka kutoka kwenye udongo. Inachukua. Na ni wakati gani ambapo utaanza kufanya kupalilia? Kupalilia pindi tu huwa tunaambia mkulima uwe unaangalia shamba lako. Naam. Kwa sababu ukisema ni baada ya mwezi moja na unapea maji, kuna magugu mengine huwa inamea haraka baada ya wiki moja. Naam. Na utapata itakuwa imemea kabla ya mbegu zako zitoke. Kwa sababu hii inachukua muda wa kuanzia siku 15 ama mpaka siku 21 unakuwa unaweza kuona hizi mimea. Kwa hivyo kwa muda wa wiki moja mpaka siku 25 unakuwa tayari mmea umeshachomoka kutoka ndani ya udongo. Sasa unapalilia namna gani? Kwa sababu naona mimea na iko mingi pamoja. Sasa ni unapalilia namna gani? Kwa kupalilia unapalilia kwa kutumia mkono. Unatoa zile magugu. Kwa sababu ukiangalia kwa hiyo laini yako unaona vile mmea unavyokaa. Kwa hivyo utaweza kutofautisha uone huu ni mmea na hii ni magugu. Unatoa tu kwa mkono, kwa sababu ukitumia kama panga ama jembe utachimba na utatoa hizi mimea yako. Sasa ni wakati gani ambapo tuseme sasa mmea wangu umeweza? Kwanza kabisa, kabla tufike hapo, je, ni magonjwa yapi ambayo yanaathiri mmea wako ukiwa katika nursery bed? Umeshachomoka sasa, kuna pests pengine zile na magonjwa ambayo unaweza kuathiri mmea wako? Sana sana ikiwa kwa kitanda hakuna magonjwa. Aha. Kama mchanga wako ni mzuri. Kwa sababu ikiwa haina chumvi mingi ama hiyo ukali, mmea itaenda vizuri. Kwa magonjwa, hakuna magonjwa iko mahali hapa. Ile andui mkubwa ikiwa kwa kitanda ni hizo magugu. Kwa sababu wakati mmea wako utafunikwa, utaweza kufunikwa na itaweza kuwa haiko na nguvu. Utakuwa na mmea dhaifu. Kwa hivyo hata ukipeleka kwa shamba, hutaweza kupata mazao mazuri. Umetaja kwamba kuna chumvi, kuna kwamba mmea hauna chumvi. Ni vipi mkulima anaweza kujua kwamba sasa hapa mahali ambapo nataka kupanda kuna chumvi? Ni vipi mkulima anafaa kujua? Na ni kiwango gani ambacho kinahitajika? Ni kama mchanga unapimwa ama nini? Vizuri ni kupima mchanga yako. Kwa sababu tumesema huu mchanga, hii mmea haihitaji, tunataka iwe ni organic. Kwa hivyo ni mbolea unatumia tu ile ya kawaida. Kwa hivyo lazima upime. Na mbolea ina chumvi ndani yake. Ile mbolea unakuja unapima mchanga yako. Ukipima mchanga yako, ile ukari iko hapo ujue ni aina gani. Kama iko juu, unaweka hiyo lime ili iwe sawa. Unaposema unapima kutumia nini? Unajua kusema kupima. Unatumia nini kupima kujua kwamba sasa mchanga wangu? Na ni vipi nitajua kwamba huu mchanga sasa unafaa kuwekwa, nafaa kupanda sawa, ambapo una chumvi yake inatoshana kiasi hiki? Kwa kila mmea kuna ile tunajua kiasi ya ukali inaotaka, ama inataka asidi mingi ama alkali. Kwa mfano kama hii sasa yetu tunazungumzia leo gooseberry, inahitaji kiwango gani? Inataka 6.5 kuanzia hapo. Hiyo ni pH ya mchanga. pH ya mchanga. So utapata kama kwa shamba zingine, juu kulima ile tulikuwa tunalima kitambo, ni unaenda kwa duka unanunua fataraiza unakuja unaweka. Unaweka inakuwa hiyo mchanga pengine. Inachoma. Ya, sasa ndio unakuja unachota mchanga kidogo kidogo, unachanganya kwa ile sehemu unataka kupanda mimea yako, na pia kwa kitanda, ili hiyo mchanga iwe mzuri imepimwa. Ukipima ukuje ujue ni kuongeza ama ni kupunguza. Niulize, nipe tu zile hatua sasa. Kwa mfano, kwanzia nimeweka mmea wangu kwenye nursery bed, kuna hatua ambazo zinafaa kuchukua, na ni vitu ambavyo ninafaa kufanya ili katika mmea wangu siku ya kwanza mpaka siku ambayo nautoa hapa ni kupeleka katika sama hali ambapo ninaenda kupanda sasa kwenye shamba sasa? Kwanza ni kutengeneza hiyo kitanda yako, uweze kupanda mbegu zako. Halafu pia mahali unapoenda kupanda, uwe umepatengeneza, kwa sababu mmea haumei hapa. Kwa hivyo ukianza hapa umeanza kutengeneza kule kwingine. Unaanza kutengeneza kule kwingine. Ili wakati itakuwa hapa, ikiwa imefika sasa juu baada ya miezi mbili, ndio utatoa hapa. Miezi mbili hiyo ni siku 60. Siku 60 ndio utaitoa hapa, uweze kupeleka sasa mahali unataka kuipanda, kwa sababu ukiangalia hapa hii mmea haiwezi mea hivyo. Lazima utransfer uende upeleke kwa shamba kubwa. Ili uweze kuwa mmea unamea vizuri, kila mmea umee peke yake. Kwa hivyo ni baada ya siku 60. Baada ya siku 60 ndio unatoa mmea wako kwa kitanda. Pengine niulize tu, kwa sababu najua nasari kuna nini. Maji unamwaga kumwagia mmea wako maji unamwaga kwa
mara ngapi kwa siku pengine, na inahitaji maji kiwango gani? Huu mumea hauhitaji maji mingi. Naam. Kwa sababu ukiweka maji mingi, hiyo italoa maji na utapata hakuna hewa kwa hiyo mchanga. So ni maji kidogo, na pia ni vizuri, huwa tunasema ukisema mara mbili kwa wiki ama mara moja, saa zingine jua inaweza kuwa kali, ni vizuri unakuja unaangalia kwa udongo wako hivi, ukiona hakuna unyevu, unaweka maji. Yes. Kwa hivyo lazima unatumia tu unyevu. Unatumia tu huyo unyevu. Wajua, kwa mfano nimeona katika nasari yako hujaweka, mara nyingi naona zile nasari zingine za kawaida wanajaribu ku control ile jua, miale ya jua. Sasa inaona umeweka peupe. Je, inaathiri chochote ama ikiwa hivi ndio iko sawa? Ikiwa hivi. Kwa sababu naona nasari mingi wanaweka, mtu anaweza weka alafu anazuia na nyasi pengine, ametengeneza na majaribu kuzuia ile miale ya jua kufikia mmea wenyewe. Ikiwa hivi, sisi hatuweki hiyo ya kuzuia juu. Ikiwa hivi, ndio itamea vizuri, iwe strong juu. Wakati umeifunikia, mmea itakuwa mrefu na itakuwa nyembamba. Itakuwa nyembamba, so haitaweza kusimama vizuri. Lakini ikiwa hivi, itamea na iwe strong. Bwana Anthony, nauliza tu, je, nikiwa kama mkulima na niseme nataka kuchukua mbegu zangu niweke direct shambani kushinda kupitisha kwenye nasari. Je, kuna ubaya wote hapo ambao naweza kuwa nimefanya? Kuna kosa naweza kuwa nimefanya kama mkulima? Yes, sana sana kunaweza kuwa kuna kosa, kwa sababu nilisema mbegu yetu ni mbegu kidogo sana. Na sasa wakati wa kupanda kwa kitanda, inakurahisishia kazi wakati unazipeleka kwa shamba pale, kwa sababu hapa sasa utatoa ile mmea ambao uko strong na healthy ili upeleke kwa shamba. Wakati utapeleka upande kwa kila simu useme begu moja moja, ingine itamea, ingine itakosa kumea. Oh, ukipeleka pale. Sasa lakini hapo unajua mbegu ambazo zimemea. Tuseme unataka kupanda eka moja. Uchimbe hiyo mashimo yote, upande begu moja moja, ingine ikipotea, ukuje sasa kupanda tena, huyo mmea itakuwa iko nyuma na mwingine unaendelea. Uzuri wa kitanda, utakuja hapa wakati una transplant, ungoe ule mmea ambao uko healthy ili upeleke. Unachagua ile ambayo unapeleka katika shamba. Utachagua ile unapeleka kwa shamba. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, kumbuka bado tuko hapa na Bwana Anthony ambaye anatueleza kuhusiana na ukulima wa gooseberry. Na tumekuwa katika hatua ya kwanza ambayo ni ya kuandaa mmea wako ukiwa katika nasari. Tunasonga katika hatua ya pili ambayo sasa unahamisha mmea wako kutoka kwenye nasari na kupeleka shambani, sasa mahali ambapo unapanda. Ana maana pamoja nasi usingatuke. Yes, bwana Anthony. Yes. Tumefika mahali sasa, mahali ambapo ni shambani, mahali ambapo unaweka mmea wako sasa kuweza kupanda. Kwanza kabisa unaandaaje, kwa sababu nilisema kwamba unapoandaa pale nasari, inabidi pia uandae mahali ambapo unakuja kupanda sasa. Ni vipi naweza kuandaa shamba langu mahali ambapo sasa nitatoa ule mmea niweke hapa? Kama tulivyosema, wakati umeziweka kwa kitanda, ni vizuri utengeneze mahali unakuja kupanda. Ili zisikae kwa kitanda sana na unataka sasa ziwe kwa shamba, juu hapa sasa ndio mimea iko. Hapa ndio sawa mahali ambapo sasa, hata itakuja kuzaa matunda. Yes, sasa hapa ndio itakuja kuzaa matunda. Na ni vizuri umepatengeneza ili wakati sasa unakuja kupanda, ndio unakuja kwanza ni ulime kama vile tulivyosema. Kawaida tu vile watu ulima kawaida. Ulime kawaida, uondoe, unaona kama hapa hakuna covering yoyote, ulime kawaida, uhakikishe hiyo mchanga yako ni mzuri. Sasa ili ukuje, kuna aina mbili, unaweza panda kwa kitanda ama unaweza panda. Bado unaweza kutumia nasari hapa? Yes, unaweza sana sana hata kutumia nasari. Yes. So unapoandaa sijui mmea wako unapoandaa katika umesema kwamba unaandaa kwa kitanda. Hiyo distance ya mmea moja hadi mwingine ni kiasi kama gani? Distance ni futi mbili. Futi mbili kwa mwingine. Kwa mwingine. Futi mbili. Kwa sababu huu mmea inakuwa kubwa. Na ni lazima upe nafasi mzuri futi mbili ili pia hiyo mizizi yake isiweze kucompete kwa hizo kwa nutrients. Madini yaliyoko mahali pale. Juu kiziweka karibu, utakuwa na mimea mingi lakini matunda ndio utakosa. Yes. Tumetoa mmea wangu katika nasari, niweka katika shamba. Sasa sijui hizo spacing inaweza kufanya kiasi gani? Kwa mfano mmea moja hadi mwingine, alafu kuna ule kutoka line moja hadi nyingine na pia kwenda chini. Unaweza kunipatia hizo measurements? Ziko. Umbali wa mmea hadi mwingine ni futi mbili. Futi mbili. Na pia hiyo futi mbili ni kwa sababu ya kwa nini unaweka futi mbili na si tatu na si pengine moja?
hatuwezi iweka moja kwa sababu tukiweka moja zitakaribiana sana na zitakuwa ile haitakuwa na afya nzuri kwa sababu zinapigania madini. Na sasa pia ukiweka bali sasa tena utakuwa sasa samba yako itaisha na utakuwa na mimea michache. So ni lazima uweke hiyo umbali wa futi mbili kwa futi mbili. Kwa hivyo ni mbili kwa mbili. Ubali wa mbili kwa mbili. Alafu sasa shimo unapanda kama vile huwa tunapanda sukuma wiki kama boga. Kwa hivyo hii si ukulima mgumu, unapanda kama vile tu huwa tunapanda boga, shimo kidogo unapanda, unazika. Unaweka tu shimo na unaweka ndani basi. Kuna magonjwa ambayo yanaweza kuathiri mmea wako ukiwa katika ndio umeitoa katika ile hatua sasa umeleta katika hapa. Sana. Na kama upo nije ni mkulima anaweza kufanya nini kuweza kukimu kudhibiti ugonjwa huo? Sana faida moja ya huu mmea wetu hauna magonjwa unaoadhiri. Chenye tu inaweza iadhiri ni maji. Ukiwa hiyo maji haidrain vizuri, kwa kawaida hiyo mmea itakosa hewa na itakufa. Kwa hivyo hauhitaji maji mengi? Haihitaji maji mingi, maji kidogo. Sasa niulize kwa sababu nasema nahitaji maji kidogo na hapa ni nje uja control maji. Mvua inaponyesha, je, ni vipi unaweza kama mkulima ama mvua ikinyesha basi mimea yako yote imepotea? Na ndio tukasema tunaiweka kwa kitanda. Aha. Ili wakati mvua inanyesha hii maji excess water inateremka. Mmea wetu unabaki bado uko juu, haujafunikwa na maji. Unainua juu. Yes. Na kuna pests zote ambazo zinakula? Pest, kuna hizo white fly ndio tu huwa zinaguza hii mmea wetu. Ukiangalia kwa matawi, kama uko na mmea, uangalie mmea wako uone huku kwa matawi kuna hizo whitish huku, kama huu hauna. Lakini kama ukiangalia kwa mmea upate kuna whitish huku, hizo ni white fly. Okay. Na hizo ni adui wa mmea. Na njia nzuri ya kucontrol ni kuweka hizo tips. Za kucontrol tips. Ukisema unasema kwa tips, unajua mkulima pengine anashindwa kuelewa unamaanisha nini ukisema unaweka tips. Kuna hizo tips zenye huwa tunanunua kwa agrovets za kushika hawa wadudu. Ni ile ya blue na ya green. Kwa sababu mmea wetu hatukuwa dawa. Ni kitu unaweka tu ambapo inashika hao nini wakitembea. Inashika hao wadudu. Inashika hao wadudu. Ni kama mtego. Ni kama mtego. Alafu sijui kunawezekana kwa sababu naona kama kwa mfano kama hii naona imelala mpaka imelala chini. Yes. Uhisi kwamba ukiwa kama mkulima unaona imelala imechafuka huko kote, unaona sasa. Sitapoteza haya matunda yote. Yes. Kwa sababu kwa ukiona kama hii yote ilikuwa imelala chini. Je, ni vipi naweza kufanya kama mkulima ili nisiweze niepuke hasara kama hii? Sababu mwishowe miche nataka ni vile nitaweza kutengeneza pesa. Hiyo ni swali nzuri. Kwa kawaida chenye huwa tunafanya, kuna hii stage mmea wetu unafika sasa, unaona kama huu unaanza kuanguka. Umekuwa mzito. Unakuwa mzito, unaufunga. Unaufunga kwa sababu unaenda urefu wa futi sita. Kwenda juu. So unaufunga, unatengeneza post, unaufunga ili unakuwa juu. Sana sana kama hizi mingi unaona zimesimama. Sasa hii kama hii tutaanza sasa kuzifunga ziweze kusimama juu. Ili iache kuchafuka, matunda yetu yawe masafi na huu mmea uendelee kunawiri vizuri. So unafunga ikiwa imefika kama kiasi gani? Kama nyanya, tuseme kama vile wanafunga nyanya, sivyo? Yes. Sasa unaifunga ikiwa na hii ni kama baada ya tuseme huu mmea after ukishapanda pale, umeleta hapa. Umeleta hapa sasa. Hii ni baada ya karibu miezi 4 5. Baada ya miezi 5? Yeah, baada ya miezi 5 ukiona imeanza kuaguka, unaifunga. Unaifunga, inasimama juu. Yes. Na inachukua muda gani uanze kuzaa tunda? Kutoka wakati sasa umeipanda kwa shamba, inachukua muda wa miezi 5. Miezi mitano. Kwa hivyo itachukua, nitahesabu miezi. Kuna vile unaweza sema kwa mfano unapofanya ukulima wa ng'ombe kuna records unachukua ama ni kuanticipate, unasema tu sasa mimi kibaada ya miezi 5 mimi naenda kuchukua matunda yangu. Chenye tunaona kwa kawaida sasa baada umetoa kwa kutoa kwa kitanda ukileta hapa baada ya miezi 3 itatoa maua. Inaanza kutoa maua. Na sasa matunda. Chenye unaona kwa mmea wetu matunda haitoki mara moja. Inaanza kutoa kuanzia chini tu kama nyanya. Inaanza kutoa, unaona kama huu kuna matunda
na kuna maua inayotaka kutoka huku. Aha. Kwa hivyo inaanza kutoka chini. Kwa hivyo hata ukianza kuvuna kama mkulima utaanza kuvuna yale ya chini ambayo yamekomaa. Ukija juu. Aha. Yes. Sasa ni nitajuaje kwamba yamekomaa? Kwa sababu sasa ukisema kuanza chini nikija juu, nitajuaje kwamba sasa matunda yangu yamekomaa? Sasa nafaa kuanza kunini? Ili ujue matunda yamekomaa, ukiangalia kama hii, sasa hii haijakomaa. Aha, kama gani? Ukiangalia hizi, unaona rangi yake. Ziko kijani kibichi? Kijani kibichi. Na kama nilivyosema, tunaanzia matunda chini. Hey. Ukiangalia kama mmea huu, sasa kama matunda yetu ya chini kama imekomaa. Unaweza kutoa hata nikala? Unaweza kutoa. Ukiangalia rangi yake, majani yake imeanza kuwa hiyo, imebadilisha rangi. Ukiangalia inaenda hivyo. Sasa hii unaona rangi yake haifanani na hii. Ukienda unaona hii imegeuka, imekuwa yellow. Na hiyo imegeuka. Sasa hiyo imekomaa. Yes. Oh, sasa ikiwa ndani ikiwa yellow hivi imekomaa. Ikiwa yellow hivi imekomaa. Ningalipenda kuona tamu. Sijui nitoe nyingine ambayo haijakomaa ili tuweze kuona. Yes. Tuweze kuona jinsi yanakuwa. Oh, yeah. Kwa hivyo ikiwa yellow hii imekomaa ya kuliwa. Hii imekomaa. Na hii? Hii haijakomaa bado. Hii haijakomaa. Na ukiangalia hata hii ukikula si tamu. Siwezi kula hii juu umesema si tamu. Mimi sipendi vitu kali. Yes. Mimi nitakula ile ambayo ni tamu. Na sijui unaosha kwanza ama hii hauoshi? Na kwa nini uoshi? Hauoshi. Kwa sababu kuna kipindi fulani ambacho kilipita walifanya nje ya strawberry. Wakasema strawberry hazipendi uchafu. Na hazioshwi. Yes. Kwa nini tunda hili usiweze kuosha? Ndio tukasema mmea wetu unahakikisha uko juu. Ili usirukiwe na mchanga. Pia sababu tena hauoshi, ukiangalia kwa kawaida kwa tunda letu, it is covered naturally. Imefunikwa. So ukifungua ndani unaangalia, unapata ni safi. Ni safi, ni kweli nimeona. Yes. Ni safi na ndani. Na pia wakati unaosha hiyo matunda, tuseme ukipeleka kwa soko, unaiweka maji. Unaweka haribika. Ukiosha. Ukiosha so, unahitaji uoshe. Unaivuna hivyo na unaona ni safi yenyewe. Bora mikono yako uhakikishe ni safi. Unatoa hii ya nje. Sasa unabaki na tunda ambalo ni safi. Ni safi. Sijui kuna magonjwa ambayo yanaweza kufanya tunda liweze kuharibika tunda lenyewe. Kuna ugonjwa ambao unaweza kufanya tunda, pengine ukija kama mkulima unafungua unapata limeharibika. Yes, kwa tu sisi hatujaona ugonjwa wowote. Tuseme pengine yule unapata kama tunda lenyewe mahali liko limefunywa, unapata likna disfigure. Oh, imefinywa? Sasa unapata haiko loud, imefinywa kidogo. Na nini sababisha iweze kufinywa? Pengine sasa hiyo mahali iko imefinywa ama hiyo mmea mahali iko imelalia chini. Oh. Hiyo tunda litafinywa. Na sasa nitavuna wakati gani? Kwa mfano nishaona limekuwa yellow, nitavuna kwa muda gani kwanza? Kwa kawaida umesema kwamba inamea na unaanza tunda ambalo limekomaa linaanza chini kuliko. Linaanza chini. Sasa mmea wangu nitauvuna kwa muda gani? Ili niweze kusema sasa mmea huu umeisha kazi sasa. Naweza kung'oa. Utaweza kuvuna kwa miaka mbili. Miaka miwili. Sasa na vyenye tumeona hii matunda yetu juu inaenda hivyo, utakuwa unavuna mara moja kwa wiki. Mara moja kwa wiki. Vile matunda yako inaenda ikiiva, unachukua, unachuna. Na hiyo unasema kwamba unavuna ya kutoka chini mpaka ukija paka juu. Je, natumia nini kuweza kuvuna mazao yangu? Kwa kuvuna lile tunda limekomaa, unatumia mkono wako. Ukiangalia kama hili lenye limekomaa, unakuja hivi juu, haijashika sana. Unashika hivyo. Unaichomoa. Sasa nikiwa na kama eka 10 ama eka 5, hivyo tu ndio unafanya kila mmea? Hivyo tu ndio utafanya kila mmea. Ukitoa moja moja yenye imekomaa, unaenda moja moja. Na ndio tukasema ni vizuri shamba lako iwe mimea umepanda kwa line. Kwa hivyo unapita katikati. Iwe unapita katikati, iwe rahisi wakati unavuna. Yes. Na sasa kuna zile field practices ambazo mkulima, ningependa sasa unichukue kutoka hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho.
Yes, tumefika. Kushafika hapa sasa. Sasa tulileta mmea wetu kwa shamba. Aha. Ukishaleta mmea wako kwa shamba, hautakaa tu mpaka ugoje ile siku utakuja kuvuna. Hii mmea inataka care. Care kwanza, unaenda ukitoa zile magugu unaona zikimea huku. Hiyo unatumia tu mkono wako. Kwa hivyo utang'oa, siwezi. Utang'oa tu. Lakini mbona nisitumie jembe? Usitumie jembe kwa sababu wakati unatumia jembe, utakata ile mizizi ya mmea wako. Aha. Na ukikata mzizi, umepoteza huo mmea. Na utakauka. Na itakuwa hiyo ni hasara. Vizuri utumie mkono wako kwa kuzing'oa hizo magugu. Juu unaona mmea wetu wakati imemea kuwa, inakuwa kubwa, inafunika. Sasa hakutakuwa na magugu mingi. Sasa hiyo magugu inakuwa ni rahisi kung'oa. Unang'oa moja moja ile ambayo. Unang'oa moja moja. Hilo lingine unafaa kulifanya ni kuprune. Kuprune ni unakuja unatoa kama zile suckers ambazo hazina maana, hazihitajiki. Hazina kwa matunda. Kama hapa unaona hii sucker unatoa kama hiyo kwa njia ya mkono tu. Unaitoa ili mmea wako uweze kutoa matunda yaliyo na nguvu na matunda yaliyo yali mazuri ambayo yamekomaa. Yamekomaa na matunda size mzuri. Yes. Sijui kama unafanya mulching kwa sababu mmea unaona mmea ni kama strawberry kwa sababu upendi uchafu. Je, unaweza kufanya mulching ndani yake ili kuweza kuzuia mmea wako isikae kwa nini? Isiwe katika uchafu. Tulisema sababu si lazima uweke mulching. Ukifunga huu mmea wako inakuwa umesimama hivi. Kwa hivyo hauhitaji haiguzi chini tena. Haiguzi chini tena. Ikiwa haiguzi tena sasa hata itapata uchafu. Na ikiwa imesimama sasa itakuwa ni rahisi. Matunda yako hayafiki chini kupata uchafu. Na unaenda ukitoa hizi saka zinamea, inakuwa ni rahisi wakati mmea umesimama. Pia ukiangalia unaona hii matawi yenye imekuwa imekuwa yellow na kuna yellow na green. Hii si ugonjwa. Hii ni ile matawi mzee. Na ukiangalia mmea wetu bado hata pia matawi unaanza yale matawi mzee yanaenda yakikauka. Sasa hii unakuja yanaanguka. Ama unakuja ukitoa wakati una prune unakuja ukiitoa pia hii majani yote yenye ni ya yellow. Okay. Yes. Nikurudishe nyuma kidogo tu pale ambapo uliongelea mbolea. Ulisema kwamba unatumia kilimo halisia, ile manyua ile ya nyumbani ya kawaida. Yes. Ni mbona nitumie hiyo na nisiweze kuweka fertilizer ya kawaida? Sababu hii fertilizer ya kununua kwa duka pengine. Sababu moja hatutumii hiyo fertilizer kutoka kwa duka ni kwa sababu wakati unaiweka inachangia mmea wako unakuwa na majani mingi. Ili hali wewe unataka matunda. Hutaki iwe na majani mingi, wewe unataka matunda. Juu hiyo inasababisha huu mmea haumei vizuri. Sababu tunaweka hii mbolea ya kiasili ni kwa sababu ile ndio tu mzuri ya kulima organic. Yes. Sasa ni vipi naweza chunga matunda yangu ili yaweze kufika sokoni yasiweze kuharibika? Je, kuna njia ambayo unaweza kuchunga nikiwa kwa mfano naeka 2, 3, 4 na pengine nipeleke sokoni? Kuna vile nafaa kutunza? Yes. Ili yasiweze kuharibika, niweze kupunguza ile kuharibika. Ile njia nzuri ya kuzuia matunda yako isiharibike baada ya kuvuna inakuwa tunaweka grading. Grading. Sasa tunazipack kwa pallets na si matunda mingi. Unaweka tu matunda kidogo ili kama mangapi kwa nini moja? Matunda inalingana nini moja size yake. Ile ya standard inabeba kama matunda mangapi? Ile standard inabeba matunda ile standard. Sana sana inaingia matunda kuanzia 30 hivi kwenda depending on the size. Kwa sababu pia hiyo size ndio inatupa grade. Unajua ile matunda yako ni grade 1 2 grade 1 grade sizes. Unapata ile matunda kubwa hiyo ni grade 1. Haingii mingi. Ile matunda kidogo hizo ni grade 2 zinaenda hivyo kile reduce. Pengine ningeuliza tu umuhimu wa haya matunda katika mwili wa mwanadamu ni gani? Je, ina medicinal value? Sasa kuna mengine ambayo yanatuweza kutumika kama tiba ama ni matunda tu ya kula. Ni mkulima unapolima unalenga mtu anaponunua analenga nini kutengeneza value yake ni kama gani? Hii matunda yetu kama unavyoona sababu ya kulima si kulima tu. Iko na faida ya mwili. Sababu inasaidia kwa macho,
Aha. Inasaidia kupingana na hiyo cholesterol, high cholesterol. Aha. Kwa mwili. Kwa mwili. Aha. Pia inasaidia wakati uko na homa, inapiga hiyo homa. Kwa hivyo nikiwa na homa ni kule gooseberry inampotea? Hii ni dawa inakutibu. Aha. Aha. Hiyo ukiwa na hiyo shida ya cholesterol, hiyo ina lower cholesterol. Yes. Unaweza kutengeneza juisi ya... Yes, kuna unaweza tengeneza juice. Hii pia matunda inaweza ikula hivyo vyenye tu unachuna kwa shamba, unaweza ikula direct. Vile nimekula. Nimekula mingi, ndamaliza shamba lako leo. Kula. Yes. Tutakuhesabia ni panet gapi. Ni sawa tu, haina shida tu. Ili utulipe. Kampuni italipa usijali. Kampuni italipa. Yes, ni matunda mzuri inavutia. So unaweza pata uta. Na ni kweli ni tamu. Yes, unaweza ikula hivyo. Pia kuna hii value addition, wewe unatengeneza jam. Unaweza tengeneza juice. Mpaka jam inatengeneza hii. Hii ndio inatengeneza ile jam mzuri sana. Kushinda hii matunda ingine yote. Okay, okay. Ina jam, kwa hivyo jam yake ya gooseberry. Jam ya gooseberry ni mzuri sana. Aha. Pia unatengeneza juice. Na juice tamu sana. Yes. Aha. Pia wengine wanaitumia, wanaikula kama salad. Unaweza ikula na njia mingi. Nimeona na manufaa sana katika mwili wa binadamu. Yes. Bwana Anthony, ningependa sana uweze kuzungumza na mtazamaji. Pengine kamera ndio ile pale, tumie ile kamera. Yes. Uweze kumueleza tu. Unajua kuna wale wanasema kwamba kazi ya zipo. Umuhimu wa kufanya ukulima wa gooseberry. Yes. Unaweza kuzungumza na mkulima pengine, uzungumze na vijana. Yes. Kwa sababu katika Ukulima Mufti kipindi chetu tunahakikisha kwamba mkulima anaweza mwishowe anaweza kutengeneza fedha. Ni kuangalia mfuko wa mkulima wa mfuko wa mkulima. So unaweza kuzungumza naye, umueleze, zungumza naye, pengine zungumza serikali inaweza kusaidia nini ili kuweza kuboresha kilimo chetu katika taifa letu. Yes. Kama mkulima chenye tu ningekuhimiza we uliye na hiyo unataka kulima, ni vizuri ungie katika ukulima huu wa Cape Gooseberry. Kama tulivyoona, haina kazi mingi, bali tu inahitaji kia kidogo, na hiyo kia unaweza ishughulikia. Kenye tu nitaomba ni kama vijana, tuingilie ukulima, tusiseme hakuna kazi. Kama hii mmea watu wanachukulia ni wakichakani, lakini ukiangalia mmea inatoa matunda mzuri na soko iko. So tuingilie hii kazi na utaweza kupata kitu. Wewe mwenyewe ujiajiri. Na pia wewe mkulima ambaye uko mahali pale utapata kitu ingine ya kuweka kwa mfuko. Usikubali shamba yako ikae idle. Kubali kuweka kitu itakayo kusaidia na njia ingine. Na faida itakuwa ni kwako na utaweza kufurahia. Kingine chenye ningesema tu ni kama serikali haiwezi kusaidia kwa ukulima kama hujalima. Kama hujalima. Yes. Lazima wewe mwenyewe uwe unataka kufanya ukulima. Yes, ni unalima na unapata sasa modes of transport wametengeneza vizuri. Pia mahali tunauza, soko zimetengenezwa vizuri. Hizo ndizo tu changamoto. Na sana sana tunaona development inaendelea. Yes. Kwa hivyo serikali ina upande wake wa kufanya kuhakikisha kwamba barabara ziko sawa. Yes. Na inakusaidia kwa njia moja kuweza kupata mmea wenyewe na mambo kama hayo. Lakini wewe mwenyewe lazima uwe na ule motisha ya kuweza kufanya ukulima. Yes. Asante sana Bwana Anthony. Natumai kwamba mkulima ambaye ama mtazamaji ambaye ametazama kipindi cha leo, yes, ameweza kumakinika na kupata elimu ya kutosha kuweza kuboresha ukulima wake. Yes. Na mpenzi mtazamaji, sina la ziada kutoka kwa katika kipindi chetu cha leo cha Ukulima Mufti. Tumeweza kujifunza kuhusiana na ukulima wa gooseberry. Ama ukipenda katika lugha yangu wanasema ensovosovo. Ni mojawapo tunda ambalo lina manufaa sana katika maisha ya mwanadamu. Kumbuka katika kipindi chetu tunahakikisha kwamba wewe unaweza kutengeneza fedha na jukumu letu ni kuongeza pesa katika mfuko wako. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi chetu cha leo, usikose kuungana nasi juma lijalo. Nimekuwa wako Robert Mose, nakutakia wakati mwema.